Basi jina langu naitwa Zakaria Juma Ganira. Kulikuweko neno. In the beginning. Naona ni vizuri sana wakati tuliona rais alifika kiwango ya kwamba ile mipango walikuwa wametukazia ya watu ya sha kukatalia mbali. Lakini kile ninaomba sana wapunge wetu wenye mko katika serikali hii, mnapokaa mjaribu sana kutetea wananchi wenye tulimchagua mkaenda bungeni. Msije mgawa mkibidisha kitu baadaye inalete aibu kwa serikali ya Kenya ya kwamba tulikubali hii, baadaye kesho kutwa tunakataa. Na sisi ni watu mnapokaa kwenye bunge. Kwa hivyo wabunge wenye mko kwenye bunge letu la Kenya, tafadhali mjaribu kututetea na msiwe watu wa kufanya kitu yenye inaweza leta aibu. Na naona ni vizuri ninapoongea katika Radio TV, Nyota TV. Nataka kila mmoja aliye kwenye serikali ukiwa ni kiongozi ujue vile unatakana kutetea watu ya Kenya. Na ukiangalia tena, niliona kanisa la letu la Catholic kukatalia pesa yenye ilikuwa imepelekwa kwenye kanisa. Ndio ni msaada ilipelekwa kusaidia kanisa, lakini ile njia inapelekwa nayo inafanya viongozi wa makanisa tunajanganyikiwa. Baadaye tunaanza kuacha vitu vikiharibika katika serikali yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya tunataka ilindwe na amani. Watu wanapoishi, serikali itetee watu. Sio watu wanapopata pesa kidogo wanawacha nafasi, wanaanza kuzulumia wengine. Na ninaona ni vizuri kama yule bishop wa kanisa la Catholic alipopeana mwongozo ya kwamba kama hata ni sadaka inapelekwa kanisani, ipelekwe kwa mpango, isiwe kama ya kuenda kununua waumini. Tunapokuwa tunahubiri, wanatuonekana ya kwamba sisi wahubiri ndio tunapeana nafasi. Pesa inapoingia kwenye makanisa tunawacha. Serikali inazulumu watu na sasa hatuwezi kutetea watu. Kwa hivyo nataka tuwe kama wakina Cardinal Njwe walipokuwako kitambo, walikuwa wakiona makosa kwa serikali wanakosoa. Tusiwe tunaona sana pesa mbele, tunawaacha watu wanaumia sababu ya kupokea pesa nono kwenye kanisa.